Charles Lokir Katul from West Bogot, and I am happy to run national and win. I'm very happy. Last time I was number 9 in trials for one cross country, so I was very disappointed because it did not make it. So today I'm happy and I'm preparing to run Cerebro cross country here in Lotto village. So, you must have, since the trial, since you missed out on trials, you must have been really frustrated. Labul kumekuja leo with the intention to make up for what happened last time. Yes, in the good of the world. So, what happened is that I missed out on trials. Na nationals umekimbia mara ngapi and finally umeshinda hiyo title? Ya kwanza nilimea timu ya kwenda Arusi Emma 2020 ni kumisi ya Africa West Country, nilikuwa namba 11. Baada ya 2021 nikakuwa 2021 nikakuwa namba 42, so nikaenda tena kuendelea vizuri kwa sababu nini hasa umerekebisha ndio ukashinda? Tulianza kukaa chini na management team coaches, so nikatua mahali nilikuwa nimepotelea kidogo. Na una train wapi? Na train ni Chepng'etich. Chepng'etich. Na wewe ni kwa track? Track ni kwa Chepng'etich.